No, utende kama tunainua juu. Hapo huko. Hiyo ndio mipara. Haya. Haya baby. Hii kitu imetusumbua sana, hata usiku hatukai. Nimekula ndama karibu 10. Haya watu kusanya kuni hapa inawahangaisha. Mfanye mzuri kuikamata. Kweli siku hizi nyang'au zimekuwa nyingi, zinaanza saa 1:30 kupiga kelele, zinalia, zinatafuta chakula sikule. Kama hii wiki imepita, nyang'au zilikuwa nyingi. Almost 7-8. Mpaka hata kulala tulali. Mkilala zitachukua ndama. Kwanza hiyo ndio zinaanzia. Alafu zinaingia ng'ombe kubwa. Sasa zimesahana, zimekuwa nyingi. Sasa huwa zinatembea kuanzia saa 1:30 zitafute chakula nini. Sikule. Ng'ombe ikilala hapa, sinakula. Asubuhi tukienda kutafuta tunakuta nimezoga tu peke yake ndio iko. Tunaomba KWS ilete mitego nyingi, si moja peke yake. Kuna sehemu tunajua ziko nyingi sana mahali watatega, alafu watachukua hizo tuone zimetoka. Nyang'au walikuwa wametusumbua sana sana, wametukulia ng'ombe. Hata mtu kutembea msituni inakuwa ni shida. Kwa hivyo nawashukuru kwa siku ya leo tumefanikisha kumkamata nyang'au mmoja. Na bado tunashukuru, bado tunaendelea kuomba mzidi kuleta mitego tuende kukamata nyang'au wengine. Nimesangaa hata vile hii kitu imefanya sisi hapa, vile tumesaka hapa masambani kidogo. Vile wamekuja wamechukua, tumefurahi sana. Hata tunashukuru kubwa sana kwa watu wa serikali na watu wa KBS kuendelea na hii kazi. Tunasema asante sana, wasidi kurudi sababu bado ziko.